tulikuwa tunakaa huko Udheru huko Dumbo. Kujua ameenda ni masani hadi ni morio tu fulani alinipigia akaniambia nikiwa tu kwa rotejo akaniambia kwani unahama? Nikamshow hapana mimi niko kwa huku area tunabangaiza huko kwa rotejo unaona pate mbili akaniambia hapana sinaona mama anakusanya vitu anatoka venye niliacha yani nichanganikiwa bro unaona nishindwa ni life yangu ama ni aje unaona kama niacha maybe nimevunjika unaona nikamua haiko tu sawa unaona. Beba ubazenga. Taadha twist mbao. Kuja madam. Taadha twist mbao. Kuja bro. Taadha tulia hapo. Beba. Kwa majina mimi naitwa Benson Wambua. Nimezaliwa pande ya Kangemi. Taadha twist mbao. Beba umsupa. Taadha twist mbao. Na babako mzazi na mamako wako wapi ndugu yangu? Ndio niko na baba nayo mama aliaga unaona. Baba nayo tulipoteana unaona. Ni hadi saa hii hatuonani bro. Yaani sijaijua unaona. Tumetoka mama tu adai hivyo tulipoteananga tu hivyo unaona. Hujui popote ambapo labda babako mzazi yuko sasa hivi? Yani kila mtu nikaa kaenda zake unaona, kaanza kuchanganikiwa, kulewa nini na nini unaona. Ka hivyo katopanisho unaona, nikiwa tu mpienga unaona. Sasa venye nikiwa kwa mbonyo anakuja kani mlevi hivi na hivi, kaanza kuma beatkin nini unaona bro. Sasa mimi nikaona siwezi kaa na mzae obvious sana ni beat hivi na hivyo ndio kaingia kwa street unaona. Na kwa street nayo unaona maisha nayo ni ngumu, ni ile naonshinda nikaanza kuokota mapipa huku maoi machuma nini, naenda unapima at least unapata kitu yako ile ya jioni, unapata at least una mango unaona. Hivi na hivyo tunaenda West tukiduru tukiombaomba wasee unaona. 2-3 kitisi kipata kitu ya kumanga unashukuru unaona, na tulikuwa wapienga that time unaona. Ile mtu unaona huyu ni kijana mdogo unapatia unaona. Unapitaga hapa kila asubuhi? Bana John kienda aso. Kiingia hapo kwa stage bana nikibanga hizo mambo unaona. At least nipata at least kitu ya kumanga unaona. Uliniambia home ni wapi? Ushago ni Kitui unaona. Ando Amboni. Na wewe uliniambia ni nani? Wife wangu anaitwa Rosemary. Rosemary nani? Rosemary Wanjiku. Wanjiku. Kwa kupata ajali mimi bro nilipata nikienda Weyaki unaona. Hapo Weyaki nilikuwa naenda ilikuwa masaa 3 usiku unaona. Sasa nikapanda mtaani ile nikahitiwa na gari karushoka Karafat unaona. Hapo ndio mguu yangu hata sikuweza usiku anaweza kuinua hivi mguu unaona. Sasa huyo msee nikaliona nikameua msee nikamemada unaona. Na ni msee wa nduthi unaona. Sasa kusimama anytime ali teke unaona. Na mimi obviously kwa Karafat niingia pale kwa Karafat hivi kwa mtaro unaona bro. Kwa mtaro sasa hadi mbahati aliona miju mara yako nilizimia unaona bro. Mzee alikuwa kando huko ndio aliona kuna accident imefanyika, mzee amewa pikipiki amerushwa kwa Karafat unaona. Juu hadi na hapo ndio akakaribia unaona. At least akaona mimi sasa sikuwa naweza kuinua ati mkono hivi sana ile nimezirai hadi ninashindwa huyu msee akanitoa akasongesha pikipiki kando unaona. Akanitoa hapo kando ndio akapigia at least mtu wa pikipiki communication juu nilikuwa nao mandugu wangu wa pikipiki ile tunasaidiana nao ndio wakakuja tena wakaniokoa hapo unaona. Alinipeleka hosi inaitwa Upendo hapo unaona. Hapo ndio nilipata ma first aid nini unaona. Kaambia hii mguu siwezi kalisho hapa nikapigwa transfer hadi Onyato unaona.
na unyato mse wa pikipiki, si unajua ulikuwa unaleta na unaona pikipiki unaweka tu hapo kwanza, wewe ushughulikiwe ati haraka, unaona, kwa ward unaweka tu hapo bench kwanza, unaona. Alafu mimi niko na pain bro, yani hii mguu yangu iko imenyoroka fiti, sikuwa yani naweza kuinua hivi mguu inalala bro, unaona. Unaweka nyama ziko tu zimeshikilia, unaona, nyama ndio ziko zimeshikilia, zikiweka hivi mguu yangu inalala, unaona. Kiweka ngoma heri, unaona. Ndio hapo na hapo at least wife ni ile naweza, tulikuwa tuna communicate na yeye, anakuja at least tuko unaona, yeye ndiye alikuwa nani wanaona hivi na hivi, unaona. Juu mimi sikuwa na at least mtu karibu, unaona. Sikuwa na ndugu ama bro, unaona, mwenye naweza ni help ama naweza kuja kuniona unaona. Sasa nikaachwa hapo, ni ile bill nayo sikuwa na na mimi kujilipia, unaona. Hata ni bahati nilitolewa na wasetua huko wa nini, mashashol waka huko wenye wananyaji nini, unaona, mashashol waka wa huko. Kaambia kesi yangu venye niletango huko nimewekwa huko, yani hadi mtu akuja kuniona hadi hakunanga, unaona. Sasa kaona huyu hatuwezi shinda tukimweka hapo, unaona. Katolewa hadi huko unaona, nikapewa release, unaona. Na sikuwa nimerecover hivyo kabisa, unaona. Sasa kuchukua wife ndio kamweleza hii unafaa tunakuwa karibu mimi na kazi nika familia, unaona, usiniachilie kijenga mimi na wewe, mimi ndio familia yangu, unaona. I need to build someone, just akiniachilia ona kama mzee venye alininingi hivi akachanganikiwa mara moja, unaona. Sasa nikashindwa sasa na mimi venye hii life mamaki nitoka, unaona. Sasa nikaa yani anataka pia mimi nichanganikiwe, unaona bro. Akafungua kakibiza hapo kakibanda, ndio alikuwa at least ananielezea, unaona, kama niko ananiambia mimi niko nauza hizi matunda hapo 2-3, unaona. Niweza at least provide na kulipa mbanyu, unaona. Mimi hadi mimi mwenyewe nikaona mzae mimi siwezi kaa tu kwa mbanyu, unaona. Nikaona bado mjuni hapo ananiangalia hivi na mama pia anaona daily mimi na mimi nikutulia tu, yani nafaa kajikaza tu at least ile natoka tu naenda hadi morio fulani, akaniambia unafaa unajikaza unakuja rotejo hapo tunakula kerai, unaona. Rotejo ni wapi? Ya kwa stage, yani stage ile inaitangwa stage, unaona. Akaniambia unakuja kwa stage hapa tunakibangaiza gani 2-3 unaweza achiwa hata kama ni mbao, unaona. Naona yenyewe bale ya kukaa tu mtaa nikaona hizo naweza move na clutches, unaona. Na sikuwa yenyewe na recover fit bado, naweza move kwenda hivi kwa rotejo kwa stage, yani. Sasa ndio nikaona nayo kuingiza wasee nayo kipao, unajua ile sauti, unaona, ni ile sauti unaita yose beba 2-3 gari ya mbele kuja madam, taadha test mbao naachiwa wewe mori amechangamuka, unaachiwa mbao, unaona, ama 30, unaona. At least per day at least kupata 3 kama na imrwabi unaituma tuchwani, unaona. Na ni mbao mimi nilikuwa najikaza, nikaona hapa by the way inaingiza, unaweza ibala ya kukaa tu mtaa hivi, unaona. Mbanyu ndio hiyo, mtoi ndio huyo, unaona. Mama pia bado ananiface, unaona, anashindwa kwani una yani ni ile sina checking mama ni ana turn sometimes, unashindwa kwani una form ni gani. Sasa nikiwa stage at least hapo ndio by June unajua nilikuwa natoka Ngware mpaka rotejo, ndio jioni 6 napanda mtaa, unaona. Ile niko na clutches, yani hivyo tu nikiendelea, kumbe na mimi sikuwa na recover, nafikiria napona, kumbe sikuwa napo, unaona. Hapo bro sasa ndio akaenda, ndio wife aliona huyu msee siwezi kana ni longa, unaona. Tulikuwa tunakaa huko Udheru huko Dumbo, kujua ameenda ni masani hadi ni morio tu fulani alinipigia, akaniambia kwa stage nikiwa tu kwa rotejo, akaniambia kwani unahama? Nikamshow hapana, mimi niko huku area tunabangaiza huko kwa rotejo, unaona, pate 2 akaniambia hapana, sinaona mama anakusanya vitu anatoka mteketeke, mimi ati ndio natoka rotejo napanda kupanda hivi na kutatule, tunaona. Kaniachia tu makiti na shura, unaona, na manguo tu zangu na makladi, unaona. Venye niliacha yani nichanganikiwa bro, unaona. Nishindwa ni life yangu ama ni aje, unaona.
Nikaamua niache, maybe nimevunjika, unaona. Nikaamua haiko tu sawa, unaona. Kaendelea kama maono naye huwezi give up, unaona. Kama tu huwezi give up, unaona. Sasa ndio nikaamua huko juu, at least nikakuja na huko ghetto juu nilikuwa najulikana huko, ndio nilikuwa na bebea, unaona. Nieleza, maisha yamekuwa magumu kweli? Ndugu yangu bro, imekuwa na shida sana. Maybe hata ni venye zile challenges, maybe nilikuwa na wife, ndio maybe nilikuwa najikaza hadi kwa rotejo, maybe yani kujikaza mguu sikuweza kupona fiti, maybe nalisha, yani maybe kabendi ndio kashikana tena vibaya, unaona bro. Ndio hiyo, na hiyo wife nilikuwa anabidi naye na mimi natoka, unaona. Ndio nikajikaza tu, unaona. Nayo mguu yangu nikalemewa kabisa, unaona. Venye wife tu alinitoka, hii mwezi tu ikiingia mwezi wa baridi, mguu yangu ikaniletea shida sana, unaona. Yani siwezi tulia, unaona. Inauma. Tudawa hadi at least nitupeni kila ndio natumananga hapo. Naletea, unaona. Ndio natuliza, at least hata kulala yenyewe ni shida, unaona. Yenyewe inatoa, unaona, ilipasuka hadi inatoa uzadi, ukiona bro. Unaona nikienda kadresi, unaona kabona sana shindo, unaona. Unaona kabona hapo chini. Na shindo sana nafanya nini, ama tu nikaa tu ama nifanyiwe nini, unaona bro. Wamenitisha 100k, unaona. Nirudishwe theater ndio nione kama naweza fiksiwa tena, unaona. Sina yenyewe kitu ebo, hata huku ni bahati tu walinirezia at least 10k, unaona bro. Na hiyo tu ni ile ya community bro, yani nashindwa hata nini kwanza mbanyu ama food ama kitu ya kumanga, unaona. Ningependa uzungumze na bibi yako popote alipo hapa. Ongelesha. Mimi ni kumwambia bado I still love him, unaona. Hata kama aliamua kunitoka na kumwambia hii si mwisho wa maisha, unaona. Kaine nilivunjika kama maybe nikumia, ndio aliona hii ndio anitoke ama nini bro. Kumwambia si mwisho wa maisha yenyewe. Nimemiss hata nimemiss mtu huyu, unaona. Mwambia tu ni poa, unaona. Penye tu wako unajua anaweza saona tu nini at least. Kumwambia mimi yenyewe still love him, unaona. Kumwambia anaweza come back, tuanze tena life, unaona.